imani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja amejiandaa, kanunua mamifuko ya sukari, mamifuko ya ngano, mamifuko ya michele na vitu vingine na viungo vya chai na kila kitu. Lakini cha ajabu, inawezekana mzazi wake hajampelekea hata kilo moja ya sukari. Sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama watoto tunatakiwa tujitambue kwamba sisi tunaponunua magunia ya michele tunatakiwa tujue kwamba kuwa na wazazi wetu wanahitaji hiyo hiyo michele, lazima na wao tuwapelekee magunia ya michele. Kama sio magunia ya michele, tuwatumie fulusi mandusi wala ukana filursi mandazi, lazima tuwatumie vitu kama hivyo. Lakini kama hatutofanya, sisi ndo tutakuwa al-ursu mandazun, falaula al-mandazu latubikha fil-ursu mandusun, lakini al-fulusu mandusun. Hii ndo inasababisha wewe unakuwa mkubwa. Lakini mpaka hapo ulipofika, nani mwanzilishi, nani aliyokufanyia dua mpaka ukawa hapo ulipo ukazipata hizo pesa, ni hawa wazazi wako wawili. Kwa hiyo lazima, kwa sababu walitulea sisi, ni lazima na sisi kama watoto tuzitoe hizo fulusi mandazi. Hizo lazima tuwapelekee alfulusu mandusun. Falaula almandusun satukala almandazun. Kwa hiyo kama baba atakula maandazi afuturu mwezi mzima, wewe hapa mara utaweka chapati, hapa utaweka sijui tambi, hapa utaweka sijui vinyama vinyama na vikojorokochoro vingine vile ya ambavyo, lakini ilimradi ujione nawe kama umefuturu. Kwa hiyo ni lazima na sisi kama watoto tuwatumie hizo fulusu mandusu, tuwatumie wazazi wetu na hao wapate fulusu mandusu. Falaula alfulusu latukhalul. Kwa hiyo lazima tuandae, tujiandae sisi pia na tuandalie wazazi wetu. Ndugu zangu, wewe ambaye unatarajia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani, lazima tuandalie wazazi wetu nao fulusu mandusu, waweze kununua sukari, waweze kununua na vitu mbalimbali. Na pia tusiishie tu kwenye sukari na kilo za michele na nini, lazima tuangalie pia wazazi wetu. Sisi tutapendeza, wake zetu watapendeza, watoto wetu watapendeza. Kwa nini tusijitume na wazazi wetu nao wakapendeza? Cha msingi na kusia, ewe kijana mwenzangu ambaye una mzazi kama mimi, tufanye hima hima, tuwatumie wazazi wetu fulusu mandusun. Kama sio hivyo, basi sisi kufanikiwa kwetu itakuwa ni ngumu sana. Lakini fulusu mandusun, kuwatumia wazazi wetu ni bora zaidi kuliko kubaki na hizo fulusu mandusun. Kwa hiyo tuma hizo fulusu mandusun, ndugu yangu, tuwatumie wazazi wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki sisi katika utafutaji wetu, na pia atavibariki vipato vyetu na kazi zetu, na pia atazibariki ndoa zetu. Kwa hiyo tusiwasahau.